Marekani imeidhinisha uwezekano wa kuiuzia Qatar ndege 4 za kijeshi za kujaza mafuta angani aina ya KC-46A katika mkataba wenye thamani ya takribani dola bilioni 4.5. Taarifa hiyo imetolewa kupitia taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliyowasilishwa kwa bunge la nchi hiyo kuhusu mauzo ya silaha kwa washirika wa Marekani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mpango huo unalenga kuimarisha usalama wa Qatar, ambayo Marekani imeitaja kuwa mshirika muhimu wa kimkakati na wenye mchango katika kukuza utulivu wa kisiasa na maendeleo ya kiuchumi katika Mashariki ya Kati. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema ndege hizo zitaongeza uwezo wa Qatar kukabiliana na vitisho vya sasa na vya baadaye, huku zikiimarisha nafasi yake ya kimkakati katika masuala ya usalama wa kikanda. Ndege aina ya KC-46A zimeundwa kwa ajili ya kuongeza mafuta kwa ndege nyingine angani, hivyo kuwezesha ndege za kijeshi kufanya operesheni za masafa marefu bila kulazimika kutoa mara kwa mara kwa ajili ya kujaza mafuta. Marekani imesema mauzo hayo pia yanaendana na malengo yake ya sera za nje na usalama wa taifa kwa kuimarisha uwezo wa mshirika wake muhimu katika eneo la Mashariki ya Kati. Makampuni makuu yanayotarajiwa kuhusika katika utekelezaji wa mkataba huo ni Boeing, Pratt & Whitney Military Engine, RTX Corporation na Northrop Grumman Corporation. Iwapo mkataba huo utakamilika, Qatar itaongeza uwezo wake wa usafiri wa operesheni za anga za kijeshi, huku ikizidi kuimarisha ushirikiano wake wa kijeshi na Marekani katika kipindi ambacho Mashariki ya Kati inaendelea kukumbwa na changamoto za kiusalama. Huu ni mwenendo wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Qatar pamoja na Marekani, ambapo Qatar itapokea ndege 4 zenye uwezo wa kujaza mafuta angani aina ya KC-46A, ambapo ni hatua kubwa ya kiulinzi kwa nchi ya Qatar na itaendelea kujiimarisha zaidi kwenye upande wa usalama kutokana na ukanda wa Mashariki ya Kati kwa hivi sasa ambao umekumbwa kwenye sintofahamu kubwa kufuatia kuendelea kwa hali ambayo si nzuri kutokana na mzozo kati ya Irani pamoja na Marekani.